Kiingia nyumba ya watu, tunaanza kula hapo hapo. Kiherehere, kijeni. Watu mkaribishe, mambo. Poa. Uko poa? Niko poa kabisa. Uko poa? Yes. Okay. Ommy. Ommy. Kiherehere kimenisha. Sidhani kama kimekuisha. Kwa penzi lako, we ni nangawe. Mimi nampa yes lakini. Ommy. Mi alivunita ile Ommy, afu ni mpe no. Musubiri Ommy uko nje. Hi. I'm fine. What's your name? Naitwa Happy. Really? Ndio. Wale mwengu wakubeza, na wengine wakucheka, mweleke umepoteza, hata mbele woni tena, nyumbani nja kali, kazi ni tafrani, benki unadeni, biashara imefeli, kuna watu ha, wajui, mangapi, yanayo, kukabili. Mina kupa yes. Asante. Next.